Isn't it the true ninja? And we are here. And we are here to stay. Karibu kwa show maze. I hope you're having a good morning. Hapa ni Eko Mziki, GBS TV as usual. Maze tuko hapa kukupea good time. Good vibes with Jesus Christ. Yani all the way mpaka saa saba. So kakitako maze tunataka kukubamba vibaya sana. So make sure you're going to spell kwenye social media. We'll be having very nice in engagements today. Today we have tuna line up hivi. Line up imeshika kushika. So make sure maze ume prepare for that. And today we have a new face. Kwenye chiki kama ngoma zimegongana huko. Jua ni yeye maze. Bro, karibu. Shukran sana. Una feel aje leo? Na feel fiti. Yeah. Environment inafanya tu na feel poa. Sasa juu umekuja hapa wewe, this is the first time you're coming through. Angalia kamera yako ni gani? Unajua tuna mingi sana. Kule ujintroduce, useme umetoka wapi, vitu kaa hizo, tukujue tu yani. Sawa. Mimi naitwa Maxwell. Jina usani ni ZJ Max 254. Mimi ni creative entrepreneur, mimi ni DJ. I'm a photographer pia na nafanya graphics. Hey, budo, nafanya kila kitu ba. Gani umeiva the best? Okay, nimeiva zote. But yenye naweza sema nimekuwa nikifanya sana for long ni DJ. DJ ndio nimekuwa nikifanya sana. Na those three ziko related. So unapata maybe kuna siku unaenda DJing unahitaji poster, so utajidesignia, so bado unafanya kufanya graphics, unaona? Alafu pia picha shoot nini 1 2 3, so zote ziko connected. So nikitaka kupiga picha moja safi na kutafuta unanitafuta, you holler at me, zjmax254@gmail.com, utanipata. Hebu nikuulize, kuna kwanga na difference gani between kuwa ZJ na kuwa DJ? Okay, ideally, ZJ ni mse ame upgrade from DJ. Ala! So, unaanza na entry level ni DJ, then ukiwa master, unakuwa ZJ. But mimi sijakuwa master, but the only thing ilifanya ni juu ya branding, there were a lot of DJ Max. So, I had to at least come up ni kwa unique, so ikakuwa ZJ. So, I'm the only ZJ Max 254. So ni Instagram nilikufanya kaji upgrade. Si Instagram, unajua ukiwa creative entrepreneur, branding ni muhimu sana. Lazima ufanye research, vitu zako uelewe, ujue venye kuko na ujue venye uta stand out ndio kuwe unique. Kweli. Sawa, ZJ. Na kuna VDJ. VDJ ni gani tena? VDJ sasa V ilikuja juu ya video. Unajua initially most ilikuwa ni audio sana. So ikafika mahali msana pata anacheza video. Anacheza audio sako na ongeze hapo V ndio ajulikane. Yeye ni wa video na audio at the same time. Kuna vitu zile anaelewa na understand mazee. Nilikuwa nafikiri ni watu wanajichocha. Ati VDJ nani? Kuna VDJs wengi sana. Sawa, ngoja kwanza. Ngoja. ZJ Max. Catchphrase yako ni gani? The party breaker. The party breaker. When you have a party, you know who to call. You know who to holler at. Awesome. So we'll be having ZJ Max for the entire duration of the show, so make sure maze, kama unataka mziki, unakupata wapi pale kwa social media? Social media zote ni ZJ Max 254. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, kila mahali, ZJ Max 254. Yes, so make sure maze, whichever kind of music you want to hear, umempea request zako maze, yangu ni @Benzi again, and of course GBS TV Africa, bonga na sisi tuambiwa the kind of music you want to hear, and of course tutakusort, au sio? Leo nataka tuanze na a word of prayer. Bivindi uomba kwa hii show. Bivindi wanaombanga kwa hii show. Sisi we play through music. Kwa tunacheza music. Mstea naomba hapo nani. Hivyo ndio jamaa lijiondo wanga. Wacha nikutoe kwa ngori. Because actually our first guest is an apostle. So tutampe hiyo chance yendi wata. Tufungulia na maombi tukiingia kwa word, si ndio? Kabisa. Tupeka word mbili tatu tusikie vizuri. Sure. Aombe party breaker akue. Steve, that's my day. We'll be having an amazing guest and I come through in a short while. So, sijui DJ utatupeleka kwa mziki kidogo. Ndiyo pasta kunywa maji, nini. Si ndio? Twende kazi.